Tumwakigwa. Mwanaku ri. Mwanaku ni akwenda ikiro kindu kitagwo. Counseling and guidance. That one. Neguwa. Yeah. Eh? Ndio miarora. Ati mkamkata ulimpata wapi? Nilimpata pale kwa spirit and spirit and Winnie. Yes. Atuwezi jua sini wa biguni. Huyo mtoto wako anapotea. Aranyu wajua hisho na ndio giza ni aronilo akirora muthuri wakwa. Ati? Yeah. Ati what is you? Ati adia muthuri wakwa menyeka ile tukam. Menyeka ile tukam. Na wacha nikwambie. Tikega na nini? Morini wacha nikwambie. Morini akaniletea miba ya kwanza. Morini akiniletea miba ingine ya pili, mimi namfukuza. Ndio ndio damu igata. Digedage. Imagine ageuka huko na kana kahana. My husband. Kama muthuri wakwa ni mori ugo. Timoru we ni ari ido na ni muthaka na ni edete. Maureen is very dangerous. Maureen is even dangerous to the society. Yeah, I'm even told her to take care of the reputation. Yeah. Lakini mirika wako siako hivyo. Anarema go. Ni mwana wako ni tutikomwaleria ni desi na I'm half nini children of faith. Si wabaya. Ah no. But eto awaka mirika kwa janiga taka. Kwa ira natiyo. Mono. Flu nwaki kwa mwalini wakua mwalige. Nita mwogeresha. Yeah. Nita mwogeresha. Tua mwalini le. Mwalini ni ala itaji. Mwalini yake gwele. Ata mwalini siyazi taka karibia watutu wangu. Juhu eti sa vade influ. Oh mwalini wakua. Yes, he's your child. How can you say it? Mwalini wakwe. So mwalini ala isa karibia watutu wangu. Oh yeah. Nigenda kula ngakwereka ucha. Morini wacha asi daga karibia mirika. One. Mirika kwandishirete wega muno na ginya ndigendaga ginya guciaririria. Ii to ni njega fiu. Ni njega na Morini waku ri kwanza ni daririkana. Mwana ucio ri raigwa ni wafundiragia andu ikinya kirafu ini uria makuiga. Ati si sasa that nini dancer. Dati ona idoni ya nawa gea malini woko na tuona iyo dati dancer wata dati in the house dati yoya kama sahi vyovo si safi shi hao chide chelaide areja chide chelaide eke lafu adhia goteka hali nona hali muduri wako wakera gira age viekeria haa kwa mutula ine yes hameta gira yei togusio kaga hau hili ya nyiki ati niguwa gado ya mera kwa nii neguwa gai mirika sinirikuwa nimesikia akona miba waku ai apana. Apana. Hana. Kati hana mwari ni waku. Nima. Mwari ni wakule siri. No. Mwana wako ati KRS. Kura kwa kiria. I'm always nini. KRS. Kini nukea ata ni jioni yede ni bari. Reke nyi nukea neto kwa. Neta mwagera. Mambona mna niongelelea. Nukele. Aika mam. Uwe nakaga mekasirika 24/7. Nini yere? Miki uragi ukora akali hili adu. Mam shuali mna niongelelea kwa nini. Tula kuongelelea nini? Haya, nikuona kuzokiro ni mwana kuna kija doge mwana. Oh! Wala kwani you see having manners? Oh! Niyo drakwa ni what have you achieved in life to kuongelele Morini? Nini yako nayo? Exactly! Kasi kuwa kama watoto wa my friend. Yeah! I'm your mother's for all. Yeah! Hada unafika usiku, saa ini saa gapi? Akiritha akenda. Ulikuwa wapi kuokota miba barabarani? Si start. Imagine sena shara na dakika 42 ndio nafika. Nedo rajera! Nini unaniambia? Tunakuongelelea nini? Mam, sasa huyu anaongelelea watoto wake, nimekusikia ongelelea watoto wake wewe lakini wewe unaniongelelea. Mam, huwezi nitetea na mimi hata ni haya ginya ni arakuorota mwana waku. Orota ati ni mwana waku ndohe huyo kuthondekere. Mam, huyu anakubeba vifaa, anakubeba ujinga, anakubeba wana, anakuongelea na wewe mtoto wako unamubadala unitetee venye anakuru unamtetea. Ati, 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 ati,